sister yangu mmoja aliniambia, kuliko kukaa na shida kwa nyumba na hii shida haitawahi isha, ni kama ulilogwa, siuwe watoto kuliko kuishi na watoto. Sister yako damu. Nikamuuliza, najua uko na mtoto, unaweza ua mtoto wako. Siku moja nikafikiria tu nikiwa tu huku kwa nyumba. Mimi niliamua, nikasema leo ni lazima nitawatengenezea dawa niwaue mimi mwenyewe. Na mimi alafu nitokee kwa barabara niende nijigongeze gari. Na ilifika mahali nikawaambia nitawaua nyinyi. Sasa nilikuwa niwaue wakiwa watatu. Na ule mkubwa. Nikasema nitawaua nyinyi wote watatu mkiwa wasafi. Hii kitu ilinifanya nikaambiwa na mtu, hii kitu ukifanya lazima ukuwe umekunywa bangi. Nilienda nikatafuta mtu mmoja, nikamwambia nataka, nikanunua na nikakuja nikafuta ndio nipate ile si kitu nasikia huruma. Unaona nikifanya kitu normal niko na kahuruma tu ka pain. Greetings, Tuko family. My name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. As always, I want to thank you very much for being such a huge supporter of us, not only through your likes, your comments and your shares, but also through your donations. We really do appreciate, not only us, but also our guests do appreciate your help. And that's why we always say thank you very much. And that's why we call you our Tuko family. Now today we've come here to visit one Veronica. Pia she has a very touching story about her children, and it's something that I know is touching to a lot of parents, very sensitive, because children are what we call our, they're our little ones. So we've come here to listen to her story, and without further ado, I'll just give her the opportunity to be able to introduce herself and to start on the story. Habari yako Veronica? Msante sana. Kwa salama. Changamka kidogo. Najua story haitakuwa kitu ya kuchangamka, lakini sasa tu tuangalie ile kamera ukituambia jina yako na alafu tutaendelea sasa. Okay, kwa majina naitwa Veronica Wanjiru kutoka Saidi Nyanyuki. Nimesaliwa Nyanyuki. Nikasoma class 1 up to 8. Na kufika class 8 wasasa hawakuwa na nguvu. Nikaashia hapo. Na wakati niliashia hapo nikakalisha wasasi, nikakaa home hivyo nikiwa idle. Then wakati nilifikisha 16 years nikaamua kutoka nyumbani. Na wakati nilitoka nyumbani niliamua kutoka ni kama kutoroka nyumbani. Sasa nikasema nasikianga kuna kijiji ya Nairobi huko. Nikasema wakati nitafika Nairobi nasikianga watu wakifika huko wanatajirika. Nairobi kuna pesa. Nairobi kuna pesa. Na wakati nitaenda Nairobi maybe nitarudi nyumbani niwasaidie wasasi. Nikatoka, lakini kutoka kwangu nyumbani ni kama nilitoka ni kutoroka. Nikatoka huko nikatembea kutoka Nyanyuki hadi Nairobi. Aya. Nilitembea siku 4 juu nilikuwa natembea mguu. Na kwa hiyo jana ulikuwa unakula sikuwa nakula juu sikuwa nimejibebea kitu. Nilitoka tu hivyo nikabeba tu manguo na kapepa bag. Ulikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa na 16 years old. Wakati nilifika Nairobi nikaona huku Nairobi si vile nilikuwa nafikiria nitapata masuli. Juu wakati nilifika Nairobi nililala huko kwa street. Nilienda nikaanzia kulalanga huko street. Sasa kitu nilifikiria niliona juu niungane na mashukola. Niliona juu nilikuwa nimevaa smart, nikaona nilalue manguo ndio tufanane na wenye wanakaa huko. Juu sikuwa natembea kwa mtu. Ulikuwa kwa street gani? Ya Nairobi nilifika nikafika town kanaitwa Korogosho ya huko. Sasa nikajoin hawa tukakaa na wao. Huko Nairobi nilikaa almost 5 years. Wakati nilifika like 21 years huko ndio nilipata tu rafiki nikiwa Nairobi. Na nikabarikiwa na mtoto wa kwanza kasichana. Na nikapata wa pili. Nikaona tumekaa sana na huyo rafiki haniambiangi tuende nyumbani nimpeleke kwetu nyumbani.
Lakini wakati nilikuwa naoleka na huyo kijana, nilikuwa naona anafutanga bangi, madrugs. Lakini juu ya vile nilikuwa na shida mingi, nikasema acha tu mimi niamue nikae na yeye nivumilie. Na sasa kidogo Veronica, kabla tu umetoka street ndio uwekuwa na kijana hapa katikati, ulipata aje njia ya kurudi sasa kwa nyumba, ama mlikuwa mnaishi kwa street na yeye? Tulikuwa yeye alinitoa kwa street. Alikuona tu kwa street siku moja? Akaniambia naona wewe ni kasichana kadogo, kasichana kasuli, tukaongea. Akaniambia kuja nikupeleke kwangu uone mahali mimi naishi. Najua nilikuwa napitia shida mingi nikiwa huko kwa street, sikuli. Huko baka unapatanga changamoto, unashapwa, maybe umeenda mahali, umeingia boma ya mtu, juu unaona upati chochote. Sasa unapanywa tu chakula twenye unapata, unaweza patana na ajali, unashapwa tu hivyo. Sasa nikaamua heli nioleke. Na nikakaa. Wapi sasa? Mlikuwa mnaishi wapi? Kahawa West. Okay. Sasa siku moja nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani juu nimekaa miaka mingi. Wakati nilitoka nyumbani, akaniambia tutaenda siku moja, lakini ilifika tu siku na tukaenda nyumbani. Lakini kufika nyumbani, kumpeleka nyumbani, baba hakufurahia juu huyo mwanaume alikuwa anakaa ni mkola. Juu hata wakati tulikuwa tunaishi na yeye, kazi yenye alikuwa anafanya, alikuwa ananinyanyasha kwa nyumba, anakuja asubuhi nyingine yake. Saa nilikuwa naona sijui kazi yake sawa. Huwezi sema. Lakini wakati nilizaa mtoto wa kwanza na wa pili, nikagundua huyu kijana anakuanga mkola. Sasa umeona nimempeleka nyumbani, wazazi hawakufurahia. Baba yeye mwenyewe akasema hataki kumuona. Uliwaambia huyu bwanangu ni mkora? Si kumwambia, lakini sura tu ilikuwa inaonekana yeye haifai. Baba akaniambia heli ungerudi nyumbani, ungekuja nyumbani wakati uliona umekaa sana, ungeoleka ungekuja nyumbani tuongee tuelewane. Lakini hata nikiwa nyumbani mimi nilikuwa napitia mangumu, juu tumesaliwa tukiwa 16. Sawa, sometime nilikuwa naasha shule, naenda kibarua na katakata tutu makuni na huko nakuja na usia watu ndio tupate kitu ya kukula. Saa tukakaa. Saa huyo mzee akaniambia vile nimeona nyumbani hatujafurahiwa na wazazi. Sasa hapo akaanzia kusheji. Nikamwambia nyumbani ni nyumbani, hata kama hujafurahiwa. Ni vile nilitoka huku nikiwa kasichana kadogo na unaona nimerudi nikiwa mama na watoto. Sasa tukakaa. Ilifika tu siku moja, my brother mwenye nilikuwa nimefuata akafungua kahoteli na akafungua pool. Sasa akaniambia ni lazima atafute mtu ndio andike kazi. Na mimi nilikuwa naona niko na sister in-law, sasa huyu kasichana ka sister ya huyu mzee wangu. Nikamwambia andike huyu msichana na akamwandika. Ilimbidi kijana mwenye alikuwa amenifuata akamaliza, yeye alimaliza shule. Wakati alimaliza shule na huyu alikuwa ameandikwa, akaona vizuri maybe juu huyu hamlipishi, asimamishe huyu msichana kazi. Sasa hapo ndipo shida yangu ilianzia na mangumu kupata. Juu bwanangu hakufurahia. Sasa kitu yenye alifanya, aliona tu ni poa amtoe bwanangu uhai. Amtoe ndugu yangu uhai. Sasa huyu bwanako akatoa ule mwenye biashara, brother yangu mdogo ama huyu mwenye hoteli? Mwenye hoteli. Oh no. Sasa hapo ndio matatizo ilikuwa, nikaona nimeanzia mangumu. Juu babangu wakati alikuwa akakuja akaambiwa na msungu, alikuwa rafiki yake, atampe mbwa ndio sifanye search ndio ajue huyu my brother chenye nini imefanyika, akakufa. Sasa kitu yenye ilikuwa ni ya first kufanyika, hiyo mbwa ikifanya search ilienda ikashika bwanangu na wenzake walikuwa 4. Sasa wote walikuwa 5 wenye walimnyonga.
Sasa hapo ndio matatizo yangu ilianzia, juu niliona sasa babangu aliona hatuwezi kaa na yeye, akaniambia nakaa huyu mkola, na alikuwa ameniambia hataki, haoni ndoa yangu na yeye ikiwa sawasawa. Walimnyongea wapi? Kwa nyumba. Kwa nyumba yake? Na hiyo hoteli ilikuwa Nairobi? Sasa alikuwa karibu na kwetu nyumbani, juu unaona tulikuwa tumetoka na huyu mse tukaenda nyumbani. Okay. Na mimi vile alikuwa ananipeleka niliona alikuwa anatembea na kamugu kasuri, juu nilikuwa naona ni kama yeye ni mkola. Saa kukaa. Sasa Veronica, unasema mulienda na bwana yako Nanyuki, si ndio? Kwa baba na mama. Mlirudi Nairobi kuishi na bwana wako ama muliishi Nanyuki? Sasa nilimwambia mimi sitaki kurudi Nairobi. Nikamwambia nataka kuishi karibu na nyumbani. Kwa hivyo mkaanza sasa kuishi Nanyuki. Na hoteli ya brother yako pia ilikuwa Nanyuki? Okay. Sasa baba hapo ndipo alikasirika na akasema hawezi kaa nyumbani. Sasa kitu yenye ilitokea, aliona ni vizuri na nifukuse nyumbani. Na akaniambia nifuate nani? Nifuate huyo. Wakati huyo msee alishikwa, sikuwa nimefukuswa wakati huo. Sasa wakati hii umbo ilishika huyu na wao, sasa kulitoka watu wengi wa bodaboda, hapo ndio bwanangu aligongwa. Sasa nao vijana mobu walimchapa ama walimgonga na nduzi? Sasa walimchapa na wenzake, hata akiwa mikononi mwa polisi. Sasa wakamchapa mpaka akakufa. Sasa hapo matatizo nikaona hapana, kukaa nyumbani nikaona hapa ni stress tupu, juu hata cha kupea watoto sipati. Na tunakosana na baba, nikimuongelesha ananiambia hawezi kaa hata yeye na mkola kwa nyumba. Hajui sasa mimi hajui vile nafikiria. Maybe hata tunaweza kaa na mimi nifikirie kumuua pia huyo mwingine. Sasa hapo ndio ilifika akanifukuza nyumbani. Wakati alinifukuza nyumbani nikaona sasa hapo niliamua nikuje nikaange huku. Nikatoka huko nikakuja huku Naivasha. Na wakati nilikuwa nakuja huku Naivasha hata sikuwa nafikiria nakuja wapi, juu huku si kazi nilikuwa nimeitiwa. Na ujui mtu. Sasa nikuamua nikakaa nikaongea na mama, kamwambia niangalilie tu watoto, wakati nitapata mazuri nitarudia watoto wangu. Sasa huku nilikuja nikaona kazi yenye napata imegonga mawe, hakuna chochote. Nikaona nianzie kazi ya kufanyanga huko town. Nikaanzia kufuanga mashuka saroji. Wakati sipati kazi mimi natokea huko tu, naenda nalala huko kama maraya kahaba. Naenda nafanya kazi huko, nalala huko roji, nalala na wanaume ndio nipate kitu. Nikakaa huko hapo tena nikakuja nikapata rafiki. Sasa shida yangu ilipata wakati juu nilikuwa nimetoka nyumbani, nilikuwa nimeambiwa na babangu nisiwaiongezea watoto wengine, nikaa na hao wawili. Sasa wakati nilishika mimba nikapata mimba na huyu rafiki, nikaona hata sitawahi ambia mama ama baba. Nikaanzia maisha ya kusukuma, kutafuta vibarua, kufua manguo. Ilifika tu mahali mtoto akafikisha 8 months. Sasa nikaona hapana, hii shida ni gumu zaidi. Nikaenda nyumbani pia tena. Wakati nilienda nyumbani, sasa hapo ndipo baba alikasirika, akaniambia tena nimeongezea mtoto. Alikuambia usilete. Sasa unataka tumpeleke wapi? Nikamwambia baba, wewe nikubalie nitakuwa nikienda kibarua, chenye nimepata nitakuwa baba hakukubali, akaniambia yeye hataki mtoto haramu. Unaona? Sasa tukaanzia ni kama vita, wanagombana na mama juu ya watoto wangu, nafukuza nalala nje tena narudi. Sasa ilifika tu mahali ni kama waliongea tu nyumbani. Mimi niliamka tu nikaenda kibarua vile naendanga, nimeacha baka haka katoto kangu kadogo. Kwenda kibarua, wakati nilitoka kibarua
Hapo ndipo nilipata, nikitoka kibarua nikapata, kwa nini huyu kijana wangu analia? Nikamuuliza, akaniambia hapana, mamu leo tumeshapwa. Nikamwambia na nani? Tumeshapa na anko. Huyu kijana wangu nakwambia alishapa na anko. Ni nini ilifanya ndio ushapwe? Akaniambia hakuna. Saa wakati nilienda nikaona pain yangu, nikaona huyu mtoto ameshapa anatoka damu. Si kuongea. Sasa shida ilikujia kwa kasichana. Wakati nilienda kuchukua mtoto kuanzia kumnyonyesha, nikaona mtoto anatema mate, anatoka mate mingi. Nikashindwa ni nini, baka huyu mtoto tena alishapa ama ni nini alifanywa. Ati huyu alibeba na nani? Na shusho. Ni sister ya my mom. Alibeba na shusho, wakaenda na yeye alafu akamrudisha. Nikamuuliza ni nini, kwa nini anatema na analia? Nikimnyonyesha hataki kunyonya, anatema tu mate inatoka na analia. Huyu ndio nilishukua nikampeleka bio hosi. Kumfikisha hosi, daktari vile alimwangalia akaniambia tuangalie kama ako na tonsils. Kumwangalia akaniambia nani alikuwa ananyonga mtoto? Nikamwambia mimi daktari sijui juu nimetokea kibarua. Nikapata mtoto analia anatoka mate, hafanyi chochote. Hanyonyi. Sasa kasichana kangu ndio kaliniambia, mamu nikuelezee kitu na usiseme. Huyu mtoto mdogo ndiye alimpata akiwa amefungwa kitu kwa shingo. Alikuwa amenyongwa kabisa. Lakini wakati alitokelezea, sasa alimrushanisha kwa fiti na akamtoa hiyo ni kama kashuka, kaleso inakaa kashuka. Alikuwa amemnyonga kabisa. Juu alikuwa ameambiwa na babangu. Babangu ni mkali. Yeye hataki mtoto haramu. Juu hata nikiwa nyumbani hakuwa wanapewa kitu. Maybe niende kibarua nikuja na hizo nini? Wapatie. Sasa hapo ndipo shida ya huyu mtoto wangu ilianzia. Huyu mkubwa sai alikuwa mtoto mdogo. Juu sai ako na 12 years. Na hii 12 yake hata shule hasomangi. Akienda shule kufanya kitu kidogo, kazi yake ni kurukaruka, hasomi, ako kwa shughuli zake. Na ukimwangalia vizuri kwa macho anakuanga ni kama ametoka tunyama. Sasa shida ingine ni aka kasichana. Kuanzia hapo nikaona mtoto, lakini huyu mtoto wa kijana nilikuwa vile niliona tu akikua, nikaonanga huyu mtoto wangu anarukaruka. Nikaona maybe ni udogo wake. Wakati atakuwa mkubwa ataacha. Ilifika mahali nikaona huyu mtoto wangu haashagi. Juu sai ukimwangalia ni mtoto mkubwa. Hata ukimwambia kitu, kazi yake ni kufanyanga, anakuanga na tuvitu kwa anafanyanga. Sai hata akienda shule, maybe afukishwe kwa barabara juu hakuna kitu anaweza fanya. Akifika mahali anajisahau ako wapi. Huyu ni mtoto mkubwa. Sasa nikashindwa. Sasa hii shida wakati naonanga tu kabla ya ipunguke, haipungukangi. Inaendeleanga ni kama inaendelea ni kama inasidi ni kitu inakuwa ndani yake. Nikashindwa ni nini alifanya. Sasa hapa na yeye mtoto waka katoto kadogo. Sasa na yeye shida yake ikaanzia hapo. Nikafikiria maybe ni vile mtoto anatokango na tonsils, anagojeka anapona. Kutoka akiwa na miezi 8 na saa yako na 5 years. Nilikuwa nafikiria maybe ni tonsils, maybe kuna siku itafika juu ya iishe. Sasa hapo nafika haishangi. Anakaka, tunakaanga ni kama 2 weeks ama 1 week anagojeka. Vidoda inatoka, zinashikana. Anatoanga tu mate yake ni kama imeshikana, ni kama kitu inakanga na ameosa na uko ndani. Ni usaa past? Usaa hivi? Na damu? Ukimwangalia asubuhi akiamka anakuanga amekaa hivyo midomo. Saa wakati nakaa nashangaa juu huku naifasha siwezi wakati nimekaa huku siwezi enda kibarua juu tunaendanga na aka katoto kadogo, siwezi muashia mtu ati niseme nimekuashia. Siwezi juu najua ni lazima umlalishe ukiwa ujui. Itafika mahali ya nyongwe.
Nibii tu naonanga. Na wakati tumekaa huku Naivasha, siku moja nikaona acha tu nifike mahali nipate tu nioleke juu natesekanga na watoto wangu. Sasa wakati niliamua siku moja ni kuoleka, huyo mzee akaniambia juu watoto wangu wako na shida, maybe niue watoto ndio nioe. Sasa naonanga shida yangu, siwezi pata mzee juu siwezi fanya chochote. Huyu mtoto ni mgonjwa, huyu kijana na yeye ni mkubwa. Sasa yako class 4 na ako ni 12 years. Hasomagi. Na hata si masomo yenye anaendanga juu. Sasa unaona huyo msichana wangu alienda shule. Kwa tunaletewa, unaona hii bucket, anabebanga ka bucket kako juu mwalimu anajua shida yangu. Anabebanga tu ka bucket, anaenda juu tunapewa chakula kutoka shule. Na wakati amekosa saa hii hata breakfast hatujakunywa, tulikula tu jana usiku, unaona. Sasa naonanga huyu sometime hawezi enda shule, inafika mahali hawasomagi. Ni kama tunaishi mpaka shida yenye napitia tu. Na siku moja nikaamua huyu mtoto wangu nimpeleke tu juzi hosi. Huyu mdogo. Wakati nilimpeleka hosi, daktari akaniambia maybe angaliwe na daktari mkubwa. Juu anaonekana ako na shida juu walikuwa wakiongea wakati walikuwa wanamwangalia. Anasema maybe anaweza kuwa alishikwa na kansa. Sasa kitu yenye inanivunjanga roho. Sometime nikikaa, hakunanga mtu naweza enda nielezee shida zangu ndio anihurumie. Nikienda kibarua wenye walishanizoea, hata nikiomba kibarua ananiambianga unataka tukupe kibarua ndio ukuje na huyu mtoto wako mwenye uwashangi. Hata niende mahali na mbebanga tu, sijai muacha juu. Hata shule wakati nilimpeleka haka kadogo, walimu walikataa. Wakaniambia hapana, kama huyu mtoto wako umetuelezea kuna hii shida yote, na sitafika tu siku moja alale aende anyongo akufe alafu ikuwe ni kesi. Sasa nikashangaa nikasema sasa amefikisha miaka 5, saa hii matatizo. Siku moja nikajiuliza, si wenye walikuwa wanataka kuwaua watoto wangu, si wangewaua tu kuliko niishi na hii shida. Siku moja nikaambiwa na mtu, peleka watoto wako wafanyiwe delivery. Haki kitu naendanga tu sometime. Hata wakati ulinipigia simu nililia juu hata sijalala. Ukimwangalia mpaka saa hivi ndoda, nikashindwa. Hii kitu nilinyongewa mtoto akiwa na miezi 8 na saa hii ako na 5 years. Kuna siku naambiwanga kuna Mungu, kuna siku atawaipona tu hivi nione nimekaa maisha iko na amani. Saa hii si nipate chochote, si nikule. Si ati vile mtu anafikirianga ati anaweza shika kitu ausi ampeleke ndio upate hivi nini 100k. Haki ni shida. Ukiangalia huyu mwingine kijana, saa hii ni kijana mkubwa. Nikaambiwa na walimu, tafutia huyu mtoto wako shule special. Juu hakunaga kitu anashikanga. Hata saa hii ukiangalia vitabu vile walifungua ameandika tu page tuwili na hakuna kitu anaelewa. Ukimwangalia kazi yake mpaka akiwa shule naitangwa sometime. Na ulisangwa, mbona huyu mtoto wako anakaanga mbwa mwitu? Hapumzikangi, kuruka throughout, kuruka. Sasa ikafika mahali baka nikaona maybe shida yake kuwa na nosebleed sana. Juu saa hii natumianga mafuta ya liquid. Niliambiwa na mama mwingine mtafutie mafuta ya liquid alafu na cotton wool. Hiyo ndio kitu yenye siwezi kaa bila kwa nyumba nikiwa sina. Juu akinosebleed naendanga through. Siku moja nikauliza daktari mmoja, hii kitu iko normal? Akaniambia sasa siwezi elewa, juu hata onekana huyu si mwenda wa simu, si nini, lakini anaonekana ako na kasoro. Nikauliza daktari siku moja, na hii shida yake ni shida gani? Akaniambia unaona, ukiwa una pesa hatuwezi kuelezea shida gani yako nayo. Nikamwambia sasa najiuliza ni wapi naweza enda ndio nipate matibabu ya watoto wawili tu nikae na amani. Nikae kama wamama wengine
ati naweza enda kibarua niache huyu mtoto ama ninampeleka shule. Sana kanga hivyo throughout. Saa hii akigonjeka siwezi mpeleka mahali juu sina chochote. Na saa hii hata nikiamua vile mtu anasemanga mi naishi tu hivyo, mi najuanga kuishi kwangu, mi nasemanga sina sister or brother. Juu naona nyumbani nilifukuzwa, siwezi enda. Sasa vile mtu anasemanga juu hii shida imesidi sana, niende niombe mtu anipe 10, huyo mwingine 100, ndio hawa watoto wangu. Nikielezea kuhusu hawa watoto wangu shida, wananiambia sister yangu mmoja aliniambia, kuliko kukaa na shida kwa nyumba na hii shida haitawahi isha, ni kama ulilogwa, siuwe watoto kuliko kuishi na watoto. Sister yako damu. Nikamuuliza, najua uko na mtoto, unaweza ua mtoto wako? Akaniambia, angalia, huna shamba, huna title, ati unaweza hangi mahali upate pesa uwapeleke hospitali. Si heli ungewaua. Na ndio maana tulikuambia hiyo ukahaba yako heli hata ungeenda Nairobi juu hata ujui kama ni kurogwa ulirogwa. Nikamwambia siku moja mimi najuanga Mungu wako na ninajua watoto wangu siku moja watapona. Akaniambia hapana, we utaishi kusema atapona. Sasa hii imesidi, sasa nikifika hapa nimefika. Naonanga tu niende niambie tu daktari, hata private zingine naendanga tu naambia daktari, haki wewe tu, si unisaidie tu na tumadawa. Huyu mtoto wangu ameishi hata saa hii nimempea tu Piriton. Piriton tu painkiller juu ya ushungu. Si niende shoshote, si nifanye shoshote. Hapo shida yangu ndio ilikuwa tu mtu tu anipate tu mtu anaweza nisaidia. Watoto tu wapone. Shida yangu tu watoto wangu wapone ndio nipate, hata nikipata kibarua naweza fanya na wafanyie hivyo. Bila ka stress ukifikiria utaachia mtoto nani. Na huyu kijana wako sasa zile umesema aligonga, kuna mahali aligonga kichwa? Sasa hata sikujua alikuwa ameshapobaka wapi juu hii kitu mimi nilikuta akiwa yeye ameshapora. Na siwezi kuelezea huyu kijana ati alishapona na nani, lakini wakati nilifika mimi nilipata tu huyu anatoa damu, lakini aliniambia mimi nimeshapona mama. Nikamuuliza baka, kwani ulikuwa unaingizwa kitu kwa macho juu unaonekana alikuwa ametoka nyama, unaona ni kama round imefungana? Hata hapana, lakini nimeshapa vibaya. Nikasema mwenye alikuwa nakushapa ni nani? Hasemi. Na huyu mtoto mdogo saa kasichana kangu ndio kaliniambia shosho mwenyewe ndio alimefanya aje aka katoto. Lakini walikuwa wameongea na guka wakati ulikuwa umeenda kibarua. Sasa huyu mtoto saa ameishi hivyo, na nilikuwa nafikiria maybe ni tonsils taisha. Asishangi juu si tonsils, ni koo yake imeshikana vidoda. Na ule umesema daktari mmoja alikwambia unahitaji 100k. Na ni private juu aliniambia nilikuwa nimeenda nikimpeleka hapa district wananidungianga tu shindano, wananiambia wanataka tu wapunguze tu tonsils juu hawezi tolewa. Nikaambiwa na daktari mmoja mpeleke private. Wakati tulienda private akaniambia hapana, kuangalia tu mtoto kuona tu daktari, akaniambia hapa tunahitaji tu 100k. Nikamwambia daktari nitapata wapi? Simu nitengenezee mtoto niende nitafutange tu pesa pole. Hakuna mwenye tu ananisikianga tu. Na alikwambia shida ni gani huyo daktari ndo akuambie utafuta 100k? Sasa mimi niliona tu wakati waliniambia kuna shida ya koo, nilisikia tu wakiitana wakaniambia maybe mwenye alikuwa na mnyonga aliwekwa vitu ni kama amepata bakteria. Nikasikia wakisema maybe apigwe picha angaliwe kama anaweza kuwa na kansa. Sasa hapo nikifikiria wakati amengojeka sometime nikifikiria naonanga tu pia nikasema tu Mungu tu usaidie tu asikuwe ati amepatwa na kansa juu hiyo miaka yote nimekaa na yeye. Haki Mungu usiwahi kubali tu juu sina chochote apate kansa. Sasa nitaishi tu na shida tupu. Si apone, si afanye nini. Nimeishi. Siku moja nikafikiria tu nikiwa tu huku kwa nyumba. Mimi niliamua nikasema
leo ni lazima nitawatengenezea dawa niwaue mimi mwenyewe, na mimi alafu nitokee kwa barabara niende nijigongeshe gari. Na ilifika mahali nikawaambia nitawaua nyinyi. Sasa nilikuwa niwaue wakiwa watatu na ule mkubwa. Nikasema nitawaua nyinyi wote watatu mkiwa wasafi. Hii kitu ilinifanya nikaambiwa na mtu, hii kitu ukifanya lazima ukuwe umekunywa bangi. Nilienda nikatafuta mtu mmoja, nikamwambia nataka, nikanunua na nikakuja nikafuta ndio nipate ile si kitu nasikia huruma. Juu naona nikifanya kitu normal niko na kahuruma tu pain. Nikasema acha nifute. Wakati nilifuta bangi ilinionyesha niende nikiombanga tu chakula huku tu. Hiyo siku sikuwaua. Lakini hii siku ingine tuliamkia. Sasa nilienda nikanunua dawa, nikanunua latrati. Nikakuja nikasema nitawaua usiku. Sikuwa nataka niwaue mchana juu nikaona hii kitu ya kurukaruka ama wafanye na esajulikana na watu. Unaona? Nikasema tukienda kulala nitawaosha vizuri, niwape mkiwa wasafi na mimi mwenyewe nitoke na niende. Niliwaasha nikiwa nimewapea. Lakini wakati nilienda kujigongesha, gari yenye ilikuwa imekuja juu hapa tu junction, ilienda nikasimama hapo, nikagoja gari yenye itakuwa imekuja biu ndio nitokee. Wakati nilienda kutokea hivi ndio inigonge, sikapiga break. Lakini kagari kamoja ndio kaligongana na ingine. Watu wakashangaa, wakapiga dulu, nikashikwa. Nimeshaipelekwa, nikapelekwa hapa hosi. Nikaambiwa naweza angaliwa kama niko na depression. Wakaona niko na depression. Wakati nilikuja nyumbani nimetoka hosi, sikufanyiwa kitu. Kukuja nyumbani ati nipate watoto wangu wamekufa. Ni kama nilikuwa nimewapea chai. Sikupata hata mmoja amefanya kitu. Nikashangaa nikajiuliza, kwani wenye wanapeanga watu dawa hata mwenye anakunywanga, kwani anakunywanga dawa gani hii? Ndio mjuu mimi niliwapea dawa na hawakufanya chochote. Nikapatana tu na mama mmoja. Akaniuliza mbona unakaa hivyo? Nilimwelezea sikumfisha. Akaniambia kitu yenye tutakufanya, tutakushika tukupeleke kanisa, tukufanyie delivery, tuombewe, hiyo kitu itoke ndani yako. Sasa huyo mama mmoja ndiye alinisaidia juu hata watoto hawakuwa wanaenda shule mpaka huyu msichana. Akaniambia hapana, hii kitu hapana, maybe ukuwe unaongeleshewa ufanyiwe counseling. Juu nikamwelezea hapo, mimi nikamwambia nakuanga na pain moja ya huyu mtoto. Nikamuuliza mwenye anaweza alikuwa anataka kunishapia watoto na akaninyongea huyu mtoto, mbona siangewaua tu kuliko niishi na watoto wakiwa na shida. Akaniambia na juu umelemewa na kukaa na watoto wangu, tutakusaidia tuwapeleke safe house. Nikamwambia hapana, sitawahi kubali juu wakati nilifukuzwa nyumbani niliamua mimi sitawahi wapeleka watoto wangu safe house. Na hata utaki kuacha tena juu nini itafanyika tena. Sasa shida yangu inakuanga tu nijue tu ni nini mtoto wangu alifanyiwa, ni nini alifanya iko yake, juu ameishi hivyo miaka yake yote. Na hapa pale unakaa unalipa rent? Hapa nalipa na hata sijalipa. Nimekaa niko na miezi 5 nikiwa sijalipa. Landlord akusumbue? Akikuja hata nakujanga tu akiona mtoto anashindwa ataniambia nini. Tukiongea na yeye namwambia saa mtu mwenye anakuanga mbaya ni mama. Akikuja ananiambia fanye hivi, nataka uhame date fulani, lakini ikifika date fulani nalilia mama. Namwambia East or West, naenda wapi? Sasa ukinifukusia watoto unifungie nyumba, watoto wangu nitaenda. Nikamuuliza siku moja, kama ni wewe ungekuwa na shida ya watoto, twende tulale nje. Huyu akipata tu kabaridi kidogo, anashikangwa tu, anakuwa moto, anakuwa na temperature, anafungana yesiongea. Ameishi tu hivyo.
Sasa anafika mahali ananiambia nitafika tu mahali unitafutie pesa yangu ya nyumba. Vile imejiongezea, ni pesa utanipea ama utatafuta dawa upee watoto. Na siuende nyumbani. Nafika mahali nikifikiria nyumbani siwezi enda juu nilifukuzwa. Juu hata siku moja baba aliniambia kwake tu kaburi ndio anaweza nipee tu mahali nisikwe tu na nisiwahi juu. Nilienda nikapata mtoto haramu na huko. Hata kuoleka sikumwambia nikienda kuoleka. Sasa anijui. Na unaongeanga na wazazi wako sahi? Sahi hatuongeangi. Hata hatujawahi ongea juu hata nikiongea kunanga mwenye ananisikianga. Mi nakaanga tu alone. Hata brother hata nani siwezi. Nakaanga hivyo. Pole sana na sijui kasa vile umesema kwenda kwa hospitali na sijui labda na sani yako ushaimpeleka kwa daktari special ndio ajulikane ni nini. Juu kama na before achapwe hakuwa hivi. Hakuwa hivi, mtoto wangu nilimzaa akiwa sawa. Na ushaenda kwa special doctor ujue kama ni kichwa aligongwa ama ni nini ndio ikamfanya hivyo? Sasa hapo ndipo tu naomba juu sijawahi tu isipokuwa tu huyo daktari aliniambia maybe enda utafute pesa juu kuangaliliwa mtoto hatuwezi kuangalilia mtoto bila pesa. Sasa huyu mtoto mdogo ndio najua nilimpeleka wakaniambia nitafute 100k ndio nijue, wakaniambia ndio tujue ni nini shida yake iko wapi hivyo. Pole sana. Pole sana. Na naomba tu yani tuendelee tu kwa maombi. Mungu atusaidie tupate hata kama kuna mtu atatusaidia. Hata kama ni daktari akuja aone tu watoto. Juu unajua hiyo ndio shida inakusumbua zaidi. Ujue tu shida ni nini na iweze kama tujue tukishajua shida ndio tutajua vile tutaitibu. Sasa angalia tu ile kamera. Waambia watu namba yako na jina ile inatokea hapo. Sasa tumesikia kile unataka tu ni watoto wajulikane shida yao ni gani. Alafu after that ndo tutajua vile tutatibu watoto. Na tuangalie ile kamera ukiambia tu hivyo. Haki mwenye tu ananiona. Naomba tu mnisaidie tu kuhusu watoto wangu wawili ndio wapate matibabu wapone. Juu nimepata shida mingi nikiishi na watoto wawili wagonjwa, shida yenye sijuangi. Sana naomba mwenye ananisikia naweza mpea namba yangu ya simu ni 0710 917 253. Narudia 0710 917 253 na itatoa jina Veronica Wajiro. Na ninaomba tu mnisaidie juu kuishi na watoto wakiwa wagonjwa hata kibarua siendagi juu ya watoto wangu tu siwezi waasha tu. Naomba mnisaidie. As you've heard guys, the story of Veronica, she gave birth to normal children, and in her journey of going to look for something to feed for her children, she came home and found this is not the children that she left in the house, and her prayer is only that she may be able to know what the problem is, and then from there we can be able to treat the problem. She's a lady who's willing to work, but as you've heard she's saying she goes somewhere na anarudisha because watu anasema this is a baggage for them, and hiyo si kitu watu wanataka. But once tukijua shida, if you're a doctor out there and you can be able to help just identify even the problem, then we can now get back tujue tutasaidiaje watoto in terms of treatment. That will be of great help to her. You can reach out to her on the number that she has given, and you'll be a blessing to her as Tuko family. And that's why we come and we go around and around the country for you to be a blessing to so many people, because out here people are going through a lot. She knew she's had a good life. Even now she's saying it's hard for her to even get a partner, to get even a partner to, a husband for support system or anything, because they're saying they don't want another what they're calling burden or baggage. So thank you very much for being with us throughout this whole episode. And again, if you do have a story, kindly do email us on the emails that you've provided below, and on the number that you've given for Veronica, kindly just reach out to her
and help her in any way possible that you can, even if it's just calling to give her a word of advice. She needs it. As you can see, she's not okay, and we've heard she's also gone through depression, which is something many mothers are going through out here, but they don't understand what that is. If you can be of help, kindly do reach out to her. Thank you very much for being with us throughout this whole episode. My name is Lily Aisha. Until next time, enjoy the rest of your time.